Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel. Jambo. Labda ungejitambulisha? Mimi naitwa Wayamto. Ni mmoja kati wanamemba wa ndugu Teash, wanamsaidia kwa kufanya kampeni yake. Ndugu Mto, mko katika jiji la Baraka, labda wananchi wa Fizi na mji wa Baraka kwa upekee wangetaka kujua malengo ya ujio wenu hapa. Ujio wetu hapa kufika katika jiji la Baraka, iwezekane kwamba tumetoka katika eneo la Sebele kwenye sekta la Nganja. Tumefika hapa Baraka ili kuhojiana na watu fulani kulingana na mambo ya maendeleo. Na labda kiundani hayo mambo ya maendeleo, labda ungetoa kwa kina kidogo, mambo ya maendeleo kivipi au namna gani? Sisi ni wafanya maendeleo kama mgombea wetu pretendant honorable TH Mfaume ni mtenda maendeleo, na amekuja hapa katika kijiji chetu cha Baraka ili kuhojiana na watu, kujua nini watu wanapenda na nini kifanyike juu ya maendeleo ya jamii. Na mmekuwa hapa Baraka, ujumbe wenu umewasili hapa Baraka, na baada ya kuonana na tabaka mbalimbali za wananchi, nini mmeona kama vile inaweza kuwa haja kabisa mojawapo au ile besoin primordial ya wananchi wa jiji la Baraka? Okay, tangu tufike hapa Baraka tulifanya mkutano wa kwanza na watu wa society civil, tukafanya na feki pamoja na wazee wa jiji, tukawaambia kwamba sisi tuna mawazo fulani, na wakatoa hoja zao, wakasema kwamba katika eneo hili ni sharti wasaidiwe namna za barabara kuharibika zitengenezwe. Na hapo tukawaambia kwamba inaomba waende wamone mkuu wa jiji ili apate kuturuhusu kazi ipate kufanyika. Na wakati tulipata kuonana na kundi la wakaaji, hao ni watu kutoka sehemu fulani ambao wanakaa katika jiji hili, walituambia kwamba shaba au matatizo ambao wanao zaidi ni kufuatana njia. Kama watu wa eneo la Bandro walisema kwamba njia yao imeharibika, barabara imeharibika kufika eneo la Chetem. Hapo kuna vitu ambavyo vinapaswa kuziwazibwa, tupate kuviziba pale. Hiyo ni matatizo ambayo yamo katika njia. Na wengine wakasema kwamba kama watu wa makampani pale wakasema kwamba wao wanapaswa kujengewa soko lao ndogo pale lijengwe, na barabara za kuwaunga Kalinga na kutoka kule makampani kuna kilalo ambao kimeharibika ambao kinastahili kutiwa pale. Na honorable akasema kwamba hiyo ni kweli inastahili tufanye, kwani yeye ni mtu wa maendeleo. Na labda katika hayo umesema barabara ya uwanja wa zamani wa ndege na eneo la soko, hayo tu yanakuwa ndo mahitaji kabisa ya wananchi wa jiji la Baraka baada ya uchunguzi ambao mmeufanya? Bado hayo sio mahitaji tu, mahitaji ni mengi sana, lakini ambacho walitaja zaidi ni kulingana na njia hizo, sababu kuna njia nyingine kutoka eneo la Catholic kwenda eneo za Msimbake, hiyo njia nayo imepata matatizo. Hivyo wamesema kwamba ni sharti nayo isaidiwe. Na kwa kusaidia inaomba nini? Inaomba kwa kukamilisha kwamba tutafanya kitu fulani, ni sharti tupate ruhusa toka kwa msimamizi wa jiji la Baraka. Hiyo itakuwa imesaidia sana. Na hivyo tunaomba wakaaji watuamini, kwani tunatenda na kile tunasema hapo tunatenda. Na tumeaminia kwamba yeye kama mgombea TH ana hizo jukumu kichwani mwake, na kuna utaratibu fulani ambao tayari tunaujua na tunajua kweli ataweza. Na labda wananchi wa Baraka wangehitaji, na wale ambao wanamsikia kwa umbali na wanaoishi katika jiji la tarafa ya Fizi, wangependa kumjua TH ni nani? Labda ungewapa historia fupi
Historia fupi kuhusiana na maisha ya TH na ilikuwaje mpaka ingie katika masuala ya siasa. Okay, bado sijaingia ndani ya siasa. Nitapenda kukumbusha kwamba ndugu TH huwa anatumika, nikupe kwanza muono wa mitumikio yake. Katika mitumikio yake ya bwana TH huwa anatumika sana watu wa maisha ya chini. Anatumika ili kuwainua maisha yao ya chini yapate kuinuka. Sababu si wengi katika tarafa letu wala si wengi katika ulimwengu huu kutumika namna hii. Yeye amekwisha kutumika vingi na anafanya kazi ya kuinua maisha ya watu wa chini ili wapate kuinuka kidogo. Hiyo ni hali ya kuonesha kwamba huyo ni mwelekeo wake wa kazi. Na ameingia katika siasa. Mbele hajaingia ndani ya siasa, ana vitu vingi ambavyo amevifanya. Labda tuoneshe watu TH ni nani. TH kwanza ni mtu wa kabila la Kibembe. Ni Mbembe, amezaliwa Mbembe wa baba na mama. Kwao ni pale Misisi, Kubashimboko. TH ni mtoto wa mzee Dona. Najua wengi wanamjua wale ambao wanafika pale Misisi. TH yeye ni mfanyabiashara. TH yeye ni mchimba madini. TH yeye ni tuseme kwamba TH anafanya vitu vingi vya maendeleo. Hiyo napenda kuwaambia kwa ufasaha kusema kwamba TH ni mtu hali gani. Nini imemsukuma kuingia katika masuala ya siasa? Kwa sababu umesema ni mfanyabiashara, imekuweje amejikuta kwa sasa kwa katika masuala ya siasa? Okay, TH ameingia katika masuala ya siasa ni kulingana na agisi nchi inavyokwenda. Ni kusema kwamba nchi yetu kama vile tarafa letu la Fizi ni tajiri. Miongoni mwa tarafa za Kongo ni utajiri unashamiri sana katika eneo letu la Fizi. Lakini wateteaji hawapo. Hivyo mali inaliwa ovyo ya nchi. Na kama amejiingiza katika masuala ya siasa, ni kusema kwamba yeye TH kwanza ana kero ya gesi nchi yake isinapokwenda. Cha pili, yeye kwa kulinda mazingira ya nchi yake na kuitetea ni sherti apate kaskete fulani juu ya kutetea vile ambavyo vimo katika eneo letu. TH ameingia kwa maneno ya siasa, ni kusema kwamba kama nilivyokuambia, kuinua wale wanyonge wenye kuwa chini wapate kujikuta kama tayari wanapata umuhimu wa mali iliyo katika nchi yao. Na atawainua namna gani? Je, atawapa pesa au atawainua namna gani? Labda ungetoa mafasirio kidogo hapo. Okay, kama nilivyosema mbele kusema kwamba TH ni mtu wa miradi. Na hiyo miradi haiwezi ikatumikwa bila kuwa na nguvu za kisheria mkononi. Wala serikali kushapoti. Na wakati anapenda kufanya mambo ya maendeleo, ona kwa wale ambao walitangulia, ambao walifanya siasa mbele, hawakupana muono wa maendeleo. Na kama yeye ana maendeleo na akiwa kwenye serikali, atatetea zaidi na atafanya marelation ya watu fulani wenye kuwa na maendeleo kuwafikia wale watu. Kwa mfano, ana miradi fulani aliyoifanya ya kujenga mabarabara na nini. Ile yote ilikuwa hali gani? Ilikuwa hali ya kuinua watu wa tabaka la chini waelekee kuwa juu. Na wajue umuhimu, wajisikie kwamba nchi yao ina uwezo. Unaona? Si kwa kuwapa hela, isipokuwa kwa kusanya wote kwa miradi fulani, kwa kuwatetea ili nchi yetu watu waione unafuu na waone kama Fizi ibadilike, isikue kama vile ilivyokuwa zamani, ipate kuwa Fizi ya mpya. Labda hivi kwa sasa, kwa sababu umesema TH ni mfanyabiashara, lakini katika hali ya kutaka kutetea Fizi, wananchi wa Fizi, ameamua kuingia katika masuala ya siasa. Labda na inasemekana kwamba anafanya miradi mbalimbali ya maendeleo sehemu tofauti za tarafa ya Fizi. Sijui unaweza ukataja mojawapo kati ya miradi hiyo ili wananchi wengine wale ambao hawajaiona au kuisikia waweze kujua kwa mfano. Okay, TH ni mfanya miradi na katika tarafa letu labda tumtaje awe wa kwanza, wa pili kwa miradi. Kwani mradi wake wa kwanza ambao anaofanya yeye hapa kwetu Fizi gisi kulivyo utajiri, aliunda shirika la FAMAP katika eneo la Misisi katika tronso ya Kimbi ili kuunganisha wale watu wapate ajira ya kununua dhahabu. Hiyo ilikuwa katika miaka iliyopita. Katika mradi wa pili waliunda cooperative Komiki ile ambayo inashamiri katika eneo lile
la sekta ya Nganja. Katika mradi wa 3 akaunda shirika lingine za uchimbaji madini Semitrada. Hivi yeye ndio mwenyekiti, inatia watu zaidi ya 1000 ambao wanatumika kwenye miradi hiyo. Hata kuna wengine ambao tayari wamekwisha oa, wamepata faida nyingi. Kuna watu ambao wamekuwa nao wafanyabiashara kupitia miradi yake. Tena nilisema kama ni mfanyabiashara, mchimbaji madini, anasaidia hata wale ambao wana mashimo ya dhahabu, anawasaidia mamote, maweda na vingine vyote, ili nao wapate kuinuka kupitia miradi yake. Yeye ni mfanya miradi, yeye ni mfanya maendeleo. Na kuambia kweli, yeye ni mfanya maendeleo, kwani tunaongea vitu ambavyo kila mtu ana ushahidi. Kila mkaji wa Fizi anaona na anaaminia na kuhakikisha kwamba TH yeye anafaa kwa vile miradi ambayo inafaa watu wa Fizi. Lakini kuna wale ambao labda umesema watu wa tabaka za chini ndio wanalengwa sana na mgombea mbunge wa taifa TH. Sijui kwa mfano kwa watu hao wa tabaka za chini hawako wachimbaji, unafikiri watalengwaji au watafaidikaje na hiyo miradi ya uchimbaji madini, na wakati ni watu wa tabaka za chini hawahusiki hawajui kazi ya uchimbaji madini? Ndugu mtangazaji, hapo mimi nashukuru sana. Kuna miradi mingi na walenga, sababu tukikuta zaidi tutakuta pale ana miradi ya barabara. Hiyo miradi ya barabara inawasaidia wakulima. Mkulima anaweza kuwa akilima mbali, hakuna njia na vyakula haviwezi vikafike nyumbani kwa haraka. Unaona hivyo? Lakini sasa kama kuna barabara, tayari yule mtu analima, vile vyakula vinafika kwa ufasaha na watu wanaona kwamba unafuu. Hata wa transport kama alikuwa akilipa 10,000 pale analipa 2,000. Huyo ni msaada wa mradi wake. Ikumbuke kwamba katika miradi yake hiyo ya barabara, nitakutajia kidogo katika maeneo tayari amekwisha kugusia hiyo miradi yake. Mradi wa kwanza wa barabara umefanyika ni hapo Ngalula. Amejenga barabara Ngalula. Watu wa Ngalula hivyo wananisikia vema na wananiona. Misisi amejenga barabara. Lulimba amejenga barabara kuingia ndani ya soko na kwenda kwenye eneo la hospital. Amesaidia pale kulikuwa hali mbaya zaidi. Amejenga barabara Sebere Kianda hivi mpaka sasa watu wa Sebere na wengine wote wanakwenda sokoni wanaona hivyo. Eneo za Nyange anajenga barabara kwenda milimani. Yaani watu walikuwa wakisomba majiwe kutia vichwani, sasa kufika kunyumba analipa 100,000, lakini leo gari inaenda analipa ngapi? 5,000. Unaona? Hiyo yote ni miradi yake ambayo inasaidia watu wa hali ya chini. Hivi kuna miradi ambayo anawazia kuifanya ambayo anaipangilia kufanya. Ndio hapo ninakuambia kwamba kama tukiwa na mtu kama huyu kwenye ubunge, tayari ni mtu mwenye kuwa na vision, mtu mwenye kutimiza, utofauti na wale ambao walitangulia. Hapo tutakuwa kama tumeokoa eneo letu. Kama nikikugusia eneo la Ikenja Misha kwenda Katenga. Ikiingia Misha kwenda Katenga ni kwenye sekta ya Mtambala. Ni hapo kuna barabara mpaka leo inatumikwa. Wanatumika barabara, amewapa vyombo vya kufanya kazi, hivyo anafanya kazi hiyo. Kazimia Kavumbwe Nguma. Hivyo kwa kazi zote huwa anatumika sana na chumba cha AVR. Ni shirika lingine ambalo linafanya kazi ya miradi midogo midogo hiyo. Akakamata akawapa vyombo vya kutumika kwa mkono. Chukueni piki, chukueni koleo, anawapa na vingine vifaa vya kazi. Kama tukigusa kwa miradi ambayo tunatazamia kuifanya. Na labda kama bado tukiwa hapo katika hiyo pointi, katika hii miradi ambayo anaitekeleza hasa kuhusiana na ukarabataji wa barabara mbalimbali, hizo ni kazi za serikali. Kwa nini TH ameamua kuingia katika mkondo au kuingilia serikali katika kazi yake? Sheria ya nchi imeamua wazi. Sheria ya nchi iko wazi. Inasema kama mwananchi akiwa na uwezo na akiona mazingira yake ni mabovu, anapaswa kufanya ili kwa kusaidia eneo lake kwa kutengeneza mazingira. Sasa wakati wakahaji wanaumizwa na mazingira, wanashindwa namna gani ya kufika fasi fulani, na hapo tunaita hilo ndio esale. Yeye anafanya tu esale. Unaona? Hiyo imeruhusiwa na serikali.
kama yeye ameingia kama vile mwananchi na kusaidia eneo lile, anafanya esali. Si kusema kwamba atatumika muruta na mawasaki wala namna gani, ila ni esali ambayo anafanya kusaidia watu wa maisha ya chini wasaidiane, ili kwa kuona labda maisha yatakuwa mazuri. Hivyo kwa wakati huu mpango huko wa kurealize eneo la Kikonde Sebele Kazimia, ile barabara imeharibika, hiyo nayo iko kwenye mpango. Kuna mpango wa Ibandro Mville de Baraka kama ikiruhusiwa, kuna mpango wa sekta Tanganyika Sanja Kenya, ile barabara hivyo. Hiyo yote ni miradi ambayo itafanyizwa naye. Labda utakupenda kuuliza kwamba siku zote alikuwa wapi, lakini kulingana na kwa nini amejitokeza wakati hivyo, hiyo swali nilijua kwamba utaweza ukaiuliza. Sasa kwa nini ajitokeze wakati huu? Nimekuambia kwamba tangu zamani yeye ni mtendakazi, ni mfanyakazi, na mpaka leo ataendelea kufanya kazi, na labda atakuwa amefika hapa kimwili, lakini kimawazo watu wote wanamjua vizuri kwamba yule anatenda kazi. Na kama amefika huko, alikuwa akianza kwanza pale ambapo amezaliwa, ndio nyumbani, na baada ya pale inaomba yeye ni mtoto wa tarafa mzima, na uwezo anaotafuta ni wa kuokoa tarafa mzima. Ni hapo inamubidi kila eneo katika tarafa, yeye hana ubaguzi, iguse wapate kidogo kidogo. Wakishabahatika ile kidogo kidogo, basi nao watasema kwamba tumepata mtu ambaye atatutetea, kwani hana ubaguzi. Hawezi akaishia eneo moja, ni sharti afike kwa eneo zote. Na kama tunaweza rejea kidogo katika jiji la Baraka, umetaja kuna sehemu mojawapo za utengenezwaji wa barabara ambazo zinahitajika kutekelezwa naye. Hasa mradi huo au kazi hizo zinaweza zikaanza lini? Kwa kazi hizi kuanzishwa, nimeongea wazi na niko wazi zaidi. Nimesema baada ya kupata ruhusa toka kwa mkuu wa jiji, ni hapo tutaanzisha kazi. Kwa sasa mko kwenye hatua gani ili meya wa jiji afikie kukubali, kwa sababu hayo ndo mahitaji ya wananchi, wanahitaji barabara zitengenezwe za mji wa Baraka. Kwa sasa mko kwenye hatua gani ili kusubiri hiyo jibu ya meya? Itaomba muda gani? Sisi hatuna muda, juu tayari tumekwisha kutuma delegation iende iongee naye watu wa society civil, watu wa wazee wa jiji. Tuliambia raia hivyo gisi walituambia, tukawapa jukumu kama hilo, nao wakasema wapo tayari kuongea na meya wa jiji, na najua gisi alivyo meya wa jiji mpenda maendeleo, hawezi akakanushe mambo hayo, hawezi akakataa, lakini tunaomba jibu, kwani jibu hatujaipata. Ni hapo ndio tumesimamia tupate jibu ili tupate kuendelea na miradi. Upande mwingine kuna mvumo au mvuto mkubwa wa mgombea TH kwenye ubunge wa taifa. Nini naweza kuwa sababu ya yeye kuvuma zaidi hivyo? Je, anamwaga pesa au kuna masilahi au kuna mambo mengine? Labda watu wangetaka kutoa siri kidogo. Okay, siri ya mafanikio ndio hii. Ina maana siri yake ni kusema kwamba ni mtu ambaye anatimiza. Unaona? Watu walitumika naye tangu awali, wakaona yeye si kama nyoka, anafanya kila kitu na kutimiza. Na kulingana na hii miradi, kuna wale ambao wanakwenda kutumika na wanazulumiwa, lakini yeye hazulumu. Na hivyo watu wanamwaminia kupitia kazi zake. Akifanya kazi analipa, akifanya hiki anatimiza, akiahidi anatenda. Deja watu wakakuwa na uhakika naye. Na labda tuseme kitu kimoja. Ndani kwa kupata hali kama yeye kuwa na mvuto, ni kusema kwamba watu wanamwaminia kusema nini? Yeye huwa anatenda. Na kama akienda kwenye ubunge, juu mambo yote ambayo tunahitaji huku anayo kichwani, atakuwa yakumbuka, sababu huwa anayatenda nusu. Na kule wakati atafika kule, ataongea kuhusu maneno yale ya matatizo ya raia, sababu hayo ndio kazi ya ubunge. Watu wakaamini kwamba hata akifika ataongea yale ambayo yanahusiana na matatizo ya raia, kwani yeye huwa anatatua matatizo ya raia. Ndio hivyo. Na ndio maana raia yote imekuwa kwake. Na kusema sisi hatupendi mtuondolee huyu TH. Watu wanapiga ngoma huku, inalia bu, inafanya nini? Hiyo c'est-à-dire ni watu wanampenda. Si yeye peka alijitoa. Hapa ukumbuke kidogo ndugu mtangazaji. Si yeye alijitoa.
ni raia walikaa chini wakasema kwamba mtu kama huyu ni sharti tumtume, na ndio maana wakajitoa wakamwambia, na yeye akajisikia kama mnasema hivyo ni sawa, kwa kustamilisha siasa yetu na kukuza uchumi wetu na kuwapa raia maisha ya unafuu, ni sharti na mimi nijitoe vile vile gisi mlivyopenda. Na ndio maana unaona raia ni wengi, kila kijiji wanamtaja, hata nafasi ambapo hayafika jina limetangulia. Juu Biblia husema kwamba kuna wamoja dhambi huwatangulia na wengine matendo mazuri huwatangulia. Sasa yeye juu ya matendo mazuri imemtangulia kule mbele. Na labda kwa sababu tunaelekea mwisho kwa mara hii, sijui unaweza kuwa na lipi la kuangazia kama vile ujumbe kwa wananchi wa Fizi na wale wa mji wa Baraka? Ujumbe ambao ninaweza kuambia wakaaji wa eneo letu la Fizi, ujumbe naweza kuambia watu wa jiji la Baraka ni kusema kama kumpata mwingine kama huyu si kawaida, ni bahati, na kumpoteza mtu kama huyu ni laana, sababu si wengi walio na moyo kama wake, na ni vizuri kumshika, kumsogelea, kuongea naye, kutoa maoni na kumuunga mkono ili tupate kufika utimilifu wa hali zote kwa mabadiliko ya eneo letu la teritoria ya Fizi na vile yetu ya Baraka. Na kwa sababu mko katika jiji la Baraka na huyo TH, kuna wengi ambao wanaweza kuwa wenda na wazo au nia ya kumsogelea, lakini wanajiuliza wataanzeje kumfikia. Sijui utaratibu au nini unaweza kaangazia kidogo hapo. Kijana TH ambaye ni mgombea wetu, kijana TH hana mpaka. Saa zote yuko huru, na labda ukipenda kumpata, ukijisikia kwamba utamuona, uko tayari utaweza kumuona. Namba yake ni wazi, utampigia kwenye namba ya simu, naweza ukampigie. Na wakati unamsogelea hakuna kizuizi. Kwake hakuna kizuizi. Yeye ni mtoto wa tarafa. Vikundi vyote vya watu. Kila kikundi kinafika, wanaongea, na kama kuna haja fulani wanamaliza, kama kuna mawazo anayapokea na analifanyia kazi. Kwake yeye hana kikwazo chochote. Yeye ni sawa kabisa, hamna tatizo. Na hivyo tunaomba kwa wakaaji wote wa Baraka na tarafani Fizi waje kwa wingi wa support ndugu TH kwa maendeleo yetu ya Fizi. Nakushukuru sana. Asante. Fizi News 24, média d'information en temps réel. Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.